Jina lako ni kuu sana Bwana. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Ni wakati mwingine mzuri ambao Mungu amefanya ili tukaweze kukutanika mbele zake, tukaweze kusongea mbele ya uwepo wake kwa ajili ya kulinua jina lake na kulitukuza na kusikia kutoka kwake. So nawakaribisha wote katika ibada yetu ya leo, mahali mlipo manyumbani, katika gari zenu, hata mahali popote ulipo na wale ambao tuko nao mahali hapa kanisani, ili tukaweze kusikia kutoka kwa Mungu wetu. Mungu wetu ni mwaminifu jana, leo na hata milele. So tunaenda kuenda mbele zake kwa sababu uwepo wake umejaa mahali hapa. Fungua moyo wake kwa moyo wako kwa sababu amejitayarisha kwa ajili yako siku ya leo. Akaweze kukulete message ambayo inakufaa kwa wakati huu kupitia mtumishi wake katika jina la Yesu Kristo. Katika kipindi cha kuabudu, hata kama uko nyumbani, simama ukaweze kujiunga pamoja nasi ili tukaweze kumwabudu Muumba wetu. Ako kwa sababu yako siku ya leo, akainua maisha yako, akabadilisha maisha yako, na wewe ukaweze kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wacha tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunakuinua, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, hakuna aliye kama wewe. Jina lako ni kuu sana Bwana, unapendeza rikatola. Asubuhi ya leo wewe ni mwema, asubuhi ya leo Bwana umeinuliwa, asubuhi ya leo umetukuka juu mbinguni na hata duniani Bwana. Hakuna aliye kama wewe, hakuna wa kushindana na wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako Bwana. Uweza wote na mamlaka ni zako, katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu na tunasema ni asanti kwa ajili ya wema na fadhili zako Bwana. Umetupa uhai Jehova, umetupa na uzima wa mwili Jehova Shama, katika jina la Yesu. Hatuchukulii jambo la kawaida Bwana, imekarimu neema yako na upendo wako Bwana kukua mahali hapa Jehova, kukua na uhai Jehova Shama, kukua na uzima wa mwili Jehova, imegawimu mkono wako wenye nguvu. Tunakuinua na kukupenda asubuhi ya leo, hakuna aliye kama wewe. Katika ibada yetu Bwana, tutakapoenda kwanza, tunakuomba ukaweze kuwa kiongozi wetu. Tuongoze katika maabudu, tuongoze katika kusifu, katika neno lako Bwana pia ukatamalaki, katika jina la Yesu Kristo. Bariki watu wako siku ya leo Bwana, inua watu wako siku ya leo, kutana na haja za mioyo yao Bwana. Wewe uonaye sirini Jehova, enda ukawajibu, he Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Inua watu wako Jehova, katika udhaifu wao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu Bwana, katika maisha yetu wewe ni ngome yenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Kuinuliwa ni wewe Bwana, kupewa sifa na utukufu ni jina lako Jehova Shama, katika jina la Yesu. Tumia mtumishi wako Bwana, tunaamini ya kwamba umemtayarisha kwa ajili ya maisha yetu Bwana, akaweze kuleta neno ambao umeweka katika moyo wake, katika jina la Yesu Kristo. Ukanene kupitia kinywa chake, rika pasoko talaba marinda la mazota, praise and worship Bwana, ukawatumie Bwana, wakanene Baba mbinguni kile ambacho unapenda Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kuinuliwa ni wewe, kupewa sifa na utukufu ni wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe. Madhabahu yote ambayo yanainuka kinyume na ibada hii ya leo, tunayashusha chini katika jina la Yesu Kristo. Maroho zote ambazo simama na kupingana na ibada yako, tunazikamata katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua wewe peke yako Bwana, na sisi wote tumeshuka chini ili ukainuliwe wewe peke yako, hakuna aliye kama wewe. Bariki mtazamaji nyumbani, bariki Baba wa mbinguni na hata wale ambao wako mahali hapa. Wewe ni mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Haleluya. Simama mahali ulipo ili tukaweze kumwabudu Mungu wetu. Hata nawe mtazamaji wetu ukiwa nyumbani, jiunge nasi kwa ajili ya ibada ya leo. Najua kwamba baraka ziko mbele yetu, tunaenda kunenewa na Mungu wetu kulingana na mapenzi yake siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua Bwana.
kumba subuhi ya leo kuna kama wewe unastahili kuinuliwa. Haleluya. Kuinuliwa ni wewe. Asante kwa uwepo wako mahali hapa. Jina lako ni kusana Bwana.
Oh,
Amen, amen. Bwana bariki sana praise and worship kwa kutuongoza vizuri. Tumemsifu Mungu. Tunaamini hata wewe ukiwa mahali pote ulipo nyumbani umeshirikiana na sisi kumwabudu Bwana na kumsifu Bwana na hata kulitukuza jina lake maana yeye ni Mungu. Anastahili sifa na utukufu na heshima zote. Haijalishi hali ilivyo, mambo iko namna gani. Anastahili sifa kutoka ndani ya moyo wako. Mungu aliumba vitu vyote. Kitu ambacho hakuweza kuumba, hakuweza kujisifu. That's why alituumba sisi wote kama wanadamu tuweze kumwabudu Bwana na tuweze kumwimbia Bwana. Biblia inasema kiumbe chochote kilicho na uhai na kimsifu Bwana. Kwa hivyo ninaamini kama mahali popote ulipo, maana uko na uhai leo, umeweza kumsifu Bwana pamoja nasi na tunaamini kwamba umebarikiwa. Kanisa hili linaitwa Trinity Destiny Ministries International. Tuko hapa Ngong Road. Na kwa majina yangu naitwa Pastor Peter Mwangi na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nachukua nafasi hii kukaribisha katika ibada hii ya Jumapili mahali popote ulipo, ya tuweza kubarikiwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. So ujumbe ambaye nina kuongea leo ambaye Bwana ameweka ndani ya moyo wangu is how to overcome crisis. Crisis ni kipindi ambacho kinakuwa kigumu, vipindi ambavyo vinakuwa vina changamoto kwa maisha ya wanadamu. Vipindi hivyo ndio Bwana anataka kutunania leo vile ambavyo tunaweza tukaweza kushinda hali zile ambazo zinatukuta wakati ule ambaye maisha yetu napitia uzito fulani. Na mtakubaliana na mimi kwamba kipindi hiki ambao wana Kenya tunapitia kizito, tunahitaji maneno kama haya kututia moyo na kutuonesha kwamba hata kama mambo iko vile ilivyo, bado kuna tumaini. Yesu bado ana mpango mwema na wewe na ako na mpango mwema na mimi. Na tutaangalia vitabu kadhaa za watu wa Mungu walipitia vipindi vizito kama vile ambavyo taifa la Kenya linapitia sasa na hata kanisa la Kristo, na vile ambavyo watu hawa walivyoshinda na vile Mungu alipowatetea na kuwapigania. Tuangalie pia na sisi vile ambavyo tunafaa kufanya kwa vipindi hivi. Nilikuwa nikitafakari kwamba kanisa la Kenya tumekuwa tukihubiriwa sana kuhusu siku za mwisho. Tunaambiwa kwamba kutakuja namba ya 666. Tunaambiwa mambo mengi. Vitu vingine watu wamekuwa kidhani kana kwamba ni ndoto ama labda ni mawazo tu wahubiri wako nazo, ama unaona kana kwamba haezi yakafanyika. Kwa sababu labda kuna ile maisha umezoea kuishi na ile miaka umekaa katika taifa la Kenya, kuna mambo hujawahi yaona. So haya ambayo yanayofanyika sasa katika taifa la Kenya na dunia nzima ni ishara ya kwamba yaliyotabiriwa ni kweli. This is a sign. Ya kwamba manabii kile ambacho walichokiongea, Yesu Kristo maneno aliyoyaongea alipokuwa hapa duniani na hata alipokuwa kipaa mbinguni, maneno hayo lazima yatimie. Na akaambia wanafunzi wake ya kwamba vitu vyote vinaweza vikakwisha, lakini neno langu litabaki limesimama milele. So neno la Mungu peke yake ndilo ambalo litasimama. Haya mengine yanaonekana na macho yanaweza kuja na yakapita, kwa sababu yote yameundwa na yako na expiring date. Lakini neno la Mungu tangu lilipotukujia duniani halijawahi badilika na litaendelea kubaki likiwa neno la Mungu forever and ever, na hayatabadilika kamwe. So neno hilo ndio nakuongea leo laweza kututia moto juu kwamba no matter what is happening in our lives, Yesu bado anatawala. Hebu tuangalie kitabu cha Exodus chapter 2 kutoka sura ya pili mstari wa 23 hadi 25. Tusikie vile ambavyo maandiko yanavyotunenea siku hii ya leo. Exodus chapter 2 verse 23. Na ukifika hapo utasema amen. Nimefika. Inasema, and it came to pass in the process of time the king of Egypt died, and the children of Israel sighed by reason of bondage, and they cried, and their cry came up unto God by reason of the bondage. And God heard their groaning, and God remembered his covenant with Abraham, with Isaac, and with Jacob. And God looked upon the children of Israel, and God had respect unto them. Praise the name of the Lord. So in hadithi ya Israel wakiwa katika nchi ya Misri, na wao pia walikuwa na kipindi kizito kama hiki ambacho tunakiongelea siku ya leo. Walikuwa wanateswa na king wa Egypt ambaye ni Pharaoh,
Na maandiko sema kwamba kuliinukia mfalme ambaye alikuwa ajui Yusufu. Maana Yusufu ndiye alikuwa amehusika ama ametumika kama njia ya kufanya Israeli waingie Egypt. So Yusufu alipokufa, kuliinuka mfalme mwingine ambaye hakuwa anajua Yusufu. So kile alichokifanya sema Israeli vile wanazidi kuongezeka na kusana sana, watafika siku moja wao wengi watugeuke. So lazima tufikirie vile ambavyo tutawatesa na kuangamiza watoto wao jiposa wasio wengi. Biblia inasema kwamba wakateswa sana mfalme huu wa Egypt ambaye ni Pharaoh. Miaka 430 watu hawa waliishi katika maisha ya kifungo na machozi na mateso na utumwa uliyofanya watu hawa wamlilie Mungu sana. Na walipolia, Biblia inasema kwamba Mungu akawakumbuka na Mungu akawaangalia. So tunaona kwamba kipindi kile Israeli walikuwa wanapitia kilikuwa kizito kwao. Kilikuwa ni kipindi cha machozi, kilikuwa ni kipindi cha mateso, kilikuwa ni kipindi cha kuhuzunika, kilikuwa ni kipindi ambacho walipitia utumwa mwingi, walinyang'anywa haki yao. Muisraeli hakuwa na haki mbele ya Firaoni, Muisraeli hakuwa na haki mbele ya Egypt. So waliteseka sana na wakanyimwa na wakanyang'anywa haki zao. But the Bible is very clear, inasema kwamba walipomlilia Mungu, Mungu akawasikia na Mungu akawakumbuka. Kwa Kenya nataka kusema hivi na Wakristo mnaotazama mahali hapa na mahali popote mlipo, ya kwamba tunaona njia moja ya kumbukwa na Mungu ni kumlilia Mungu. Instead ya kunungunika na kulaumu watu fulani katika maisha yako ama katika serikali ya Kenya, ni vizuri kumlilia Mungu kama vile Israeli walivyolia. Biblia inasema kwamba kilio chao kikamfikia Mungu. Na sisi kama kanisa, ni wakati wetu tulie, tumlilie Mungu. Si kulilia serikali, si kulilia viongozi wetu, ni kumlilia Mungu. Israeli walimlilia Mungu na maandiko yanasema kwamba Mungu akawasikia. Sio na sisi wapendwa, wakati wetu umefika, lazima tumlilie Mungu. Watu ambao hawamjui Mungu, wakati mambo imekuwa mazito kwao, wanajaribu kukimbilia wanadamu. Bali sisi ambao tunamfahamu Mungu, tunafaa tumkimbilie Mungu na kumlilia. Mungu ndiye ako na jawabu la maisha yetu. Sisi tuko na tumaini wapendwa. Sisi tuko na mahali pa kutorokea. Wakati mambo yamekuwa mazito, tuko na mahali pa kukimbilia, tunapata msaada. Kwa hivyo tufai wapendwa kubehave kama watu wa ulimwengu. Sio Mkristo mahali popote ulipo, inuka kama wana wa Israeli, anza kumlilia Mungu. Ambia Mungu akumbuke taifa la Kenya, ambia Mungu akumbuke kanisa, ambia Mungu akumbuke familia yako, asiwaachilie. Na kulia huku maandiko sema kwamba walilile kilio cha kutoka ndani ya mioyo yao. Wapendwa, wakati tumefika na sisi, wale ambao mnasemanga mwezi mwoga machozi, season hii lazima tumlilie Mungu. Mungu ndiye ako na jawabu la kanisa, Mungu ndiye ako na jawabu la taifa la Kenya. Haa mali ambao tumefika saa hii, tusipoenda kwa magoti tumlilie Mungu kama Israeli, mambo haitakuwa mzuri kwetu. Amen. Biblia sema kwamba Bwana alikumbuka covenant aliyofanya na Abraham, Isaac and Jacob. Na sisi tukimulilia Mungu, atakumbuka ile covenant aliyofanya na Yesu msalabani. Because wa Kristo naishi ina new covenant. Covenant ambaye Kristo alifanya msalabani. So wakati wote Mkristo anapomulilia Mungu, Mungu akumbukangi Abraham, anakumbukanga Yesu na kifo chake msalabani. In Old Testament, wakati Israeli walilia, Mungu alikuwa anakumbuka covenant ya Abraham. Bali sisi anakumbuka covenant ya Yesu Kristo. Na ni vizuri unapoomba na kumlilia, mkumbushe ile damu Yesu alimwaga, mkumbushe ile dhabihu Yesu alipoa msalabani kwa ajili yako. Hiyo damu bado inanena kwa ajili yako. Hiyo damu bado inakutetea. Mkumbushe kwa sababu ya damu ndipo uko hai leo. Lilia Mungu ukimkumbusha the blood. Na hiyo blood itaongea kwa niaba yako. Amen. Nataka tuangalie mtu mwingine wa Mungu ambaye ni Daniel, in the book of Daniel chapter 3 verse 24. Tunaona watu wengine watatu ambaye ni Shadrach, Meshach and Abednego. Mfalme Nebuchadnezzar ambaye alikuwa king of Babylon alitoa sheria akasema, aliunda ki image kimungu kyake, na akasema hii kimungu kirefu, akatengeneza vizuri, akaambia Babylonians wote watakuwa wanainamia the image ambaye aliitengeneza, na akasema huyu ndio Mungu wetu, tutakuwa tunamuinamia. Huyu ndio Mungu ambaye atakuwa naabudiwa Babiloni. Na akatengeneza vyombo, vinubi, suntari, kila aina ya vyombo ambazo zilikuwa zinatumika enzi hizo za kuimba, vikatengenezwa, alafu kisha akatafuta watu ambao wanajua kuzicheza. So alipotengeneza ile image, wale waimbaji walikuwa wanachukua vile vyombo wanazicheza.
kuziimba. Mtu yote hata kama alikuwa anafua ama alikuwa anafanya biashara yote ile, anaacha shughuli zake zote, anainamia ule Mungu wa Nebukadnezar. So tunaona hapo kuna hadithi inaongelea watu watatu ambao majina yao ni Shadrach, Meshach and Abednego. Waliposikia kile ambacho mfalme amesema na mpango mfalme alionao na kile ambacho amekifanya, wao waliambiana, sisi tuko na Mungu wetu ambao ni Jehova. Hatuwezi tukainamia Mungu mwingine. Hata kama kuna hatari ya kuwekwa kwa moto, hata kama kuna hatari ya kuondolewa uhai wako, ukweli ni kwamba Mungu wetu ambaye ametuokoa, Mungu wetu ambaye anatembea na sisi miaka yote, hatuwezi tukamwacha. So wakati watu wote waliinama chini wakaabudu Mungu huyu wa Nebukadnezar, Biblia inasema kwamba Shadrach, Meshach na Abednego hawakuinama. Wao walisema hatuwezi inamia mfalme huyu, Mungu huyu wa mfalme. So watu waliwaona ya kwamba wao hawakuabudu, wao hawakuinama. Wakaenda wakaambia mfalme, mfalme ulisema mtu yote ambaye atapatikana akakataa kuabudu huyu Mungu arushwe kwa moto. Mfalme akasema ndio, nilisema hivyo, ni nani huyo amekataa kuheshimu sheria ya mfalme? Wakati akasema hivi, mnapotazama popote mlipo, kuna sheria zingine tutazikataa. Halo. Sheria yote ambayo inaenda kinyume na mapenzi ya Mungu lazima tutazikataa. Maana pia sisi tuko na mfalme wetu anayetuongelesha. Tuko na mfalme wetu anayetawala. So walipoambiwa wainamie mfalme huyu, image ya mfalme huyu, walikataa. Wakasema hatuinami na hatuabudu. Wakachukuliwa na wanajeshi waliokuwa na nguvu sana, wakaletwa mbele za mfalme. Nebukadnezar akawaangalia na macho ya hasira, akamwambia Shadrach, Meshach na Abednego, how dare you? Kwani nyinyi ni akina nani ambao mnakataa kuinamia Mungu huyu wa mfalme? Maana Nebukadnezar alikuwa a powerful king, alikuwa na authority ya kutawala ulimwengu mzima. So alikuwa shangaa, huyu Mungu tu wa kawaida tutatu, kwa nini tunakataa kuinamia Mungu wangu? Akawauliza ni kwa nini? Hebu nipeni sababu. Wapendwa, kusoma hiyo kuanzia 3 tunapata story yote hapo. Utaona wanamjibu ni mfalme akifai kuagiu na wewe ama kuulizana maswali kwa jambo hili. Sisi tuko na Mungu wetu. Na hata kama Mungu wetu hata tuokoa kwa mikononi mwako, hatutainama kuabudu Mungu wako. Napenda sana ujasiri wa Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa Kristo wakati umefika sasa. Atujini kwa nini mambo haya yanaendelea katika ulimwengu kwa sasa? Atujini kwa nini mambo haya yanaendelea katika nchi yetu ya Kenya kwa sasa? But kuna watu I believe Mungu anatengeneza imani zao na jambo hili. Mungu anataka kuona imani yao itakuwa vipi na janga hili. Bwana Yesu asifiwe. Wa Kristo, shetani ametuombea ruhusa tujaribu. Kama vile ambavyo alijaribu kina Shadrach, Meshach na Abednego. Kuna watu wataangalia kama imani yao watacompromise kwa sababu ya shida. Kwa sababu ya changamoto ya maisha. Kuna watu shetani ataleta vitu counterfeit kwa maisha yao. Kujaribu kuwajaribu waonekane kama wataabudu Mungu huyo ambaye wa Nebukadnezar. Maana Nebukadnezar ni mtu ambaye anaitafutia kitu chake na akona pesa ili watu wote wamfuate na wamuinamie. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa sasa. Kuna mambo mengi yanaendelea mazito katika taifa la Kenya. Shetani na yeye atakuja na vitu ambavyo vya kudanganya Wakristo wajiingize ili waondokee shida. Na ujue kina Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa sababu ya kusema instead tuungue, situinamie tu. Lakini hawakuwa na nguvu ya moto ni kama ni kitu. Hawakuwa na sheria mfalme ni kama ni kitu. Walijua Mungu wao ndio kitu kikubwa kwa maisha. Na sisi lazima tufike kiwango kama hiki. Tuseme liwe liwalo. Niwe niko na pesa ama sina. Niwe sijalipa nyumba ama nimelipa. Watoto wao wamekula ama hawajakula. Sitainamia Mungu mwingine isipokuwa Jehovah Jile. Hata kama nitalala njaa, I will still worship the Lord my God. Maana yeye ndiye aliyeniokoa. Na wokovu ambao aliyeniokoa nayo, sitaulinganisha na chochote. Sitaulinganisha na raha za dunia. Wapendwa, si kama Kenya kunaweza patikana watu kama hao. Wanasema kwamba hata kama kuna moto, wacha tuungue, lakini hatutainamia miungu mingine. Wakristo hata pia na sisi, wacha hivi tusimame tuseme, liwe liwalo, Yesu ni Bwana na sitaacha imani yangu, sitaacha kumwabudu Bwana hata kama sina pesa. Can somebody say amen? Lazima tuprovie shetani kwamba huwa hatuabudu Mungu kwa sababu ametupatia. Lazima tuprovie shetani na mapepo ya kwamba huwa hatuabudu Mungu kwa sababu tumeshiba. Hata kama hatuna, lazima tumwache kwamba Mungu wetu anafaa.
Can somebody say amen? Usiangalia challenge unaopitia ulinganishe na Mungu wako. Njaa ni nini, Paul anauliza? Shida ni nini? Anauliza ni nini ambacho inaweza kuwatenganisha na Bwana Mungu wenu? Anauliza ni njaa, ni uchi, ni mali. Akasema hakuna chochote ambacho kinaweza kututenganisha na upendo tulio nao katika Kristo Yesu. Na wewe pia ni vizuri kuambia shetani hivyo. Hajalishi hata kama kazi yameharibu. Hajalishi kama ikono ya nchi imeharibika. Hajalishi kama chakula hakipatikani. Mambo ni mazito ndio tukiyaona. But ni vizuri muoneshe kwamba kinywa changu hakuna siku kitaabudu Mungu mwingine. Kinywa changu hakuna siku kitaabudu, kitainua Mungu mwingine. Kinywa changu na moyo wangu na maisha yangu kitamwabudu Mungu aliye hai, maana yeye ndiye amenifikisha mpaka mahali nimefika. So Nebukadnezar alikashirika, akasema hiyo moto iongezwe mara 7. Ikaongezewa moto, hiyo moto ikawa ni kali sana. Biblia inasema kwamba mfalme akatafuta watu walio na nguvu, maskari ambao wako na nguvu, akawaambia chukueni hawa vijana mwarushe kwa moto. Walichukuliwa wote wakarushwa na kwa moto, na maandiko nasema hiyo moto ilikuwa kali kiasi kwamba ilichoma hawa polisi waliorusha kwa moto. Basi mfalme alipoamka kwenda kuchungulia ile moto, instead ya kuona watu ambao wameungua wameisha, aliona watu waino wanamchezea Mungu. Praise the name of the Lord. Na mimi natabiria mtu siku ya leo, katika situation yote na crisis tunapitia, tutamsifu Mungu katika kipindi hicho. Can somebody say amen? Maana maandiko nasema kwamba mtu aine ndio alitokelezea, ambaye anafungua na uwezo wa kuzima moto. Alipotokelezea alianza kucheza nao na akaanza kudance nao kwa moto. Nebukadnezar alipoangalia akashindwa kama ni macho yake hayoni, akajipanguza vizuri, akaita watu kadhaa wauliza, "Je, ni macho yangu hayoni vizuri? Kwani tulirusha watu wangapi kwa moto?" Akaambia mfalme, "Tulirusha watu watatu. Na huyo mwingine wa nne ni nani ambaye anakaa mwana wa Mungu?" Nasema kwa hiki kipindi tunapitia, Yesu atatokelezea. Katika kipindi kizito utamwona Yesu pale. Katika kipindi cha challenges nyingi za maisha, Yesu atatokelezea pale. Wacha kujiona peke yako. Nebukadnezar ndani amerusha watu watatu kwa shida, kumbe waini alitokelezea. Na mimi nasema mtu waini analiliziwa na mbingu kwa sababu ya maisha yako. Mtu waini analiliziwa na mbingu kwa sababu ya biashara yako. Hautaisha wapendwa. Yesu ambaye mtu waini ameketi kwenye kiti chake cha enzi atatokelezea. Hebu chunguza katika historia, anatokelezea wakati wa hatari. Wacha atokelezee sasa kwa maisha yako in the name of Jesus. Wakacheza wakaimba. Mfalme alipoambiwa watoke nje, walitoka wakiwa watatu. Waine akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa tutokelezea. Na Biblia inasema kwamba hawakunuka hata moshi kwa mavazi yao. The God we serve is a miracle working God. Praise the name of the Lord. Na mimi nasema utatokelezea, hautanuka hata jasho ya hiyo shida uliyokuwa unapitia. Hautatuka hata moshi ya hiyo challenge ulikuwa unapitia. Maana mtu aina akiingilia huwa anabadilisha mambo. Can somebody say amen? Hebu tuangalie mtu mwingine hasa ambaye ni dada in the book of 2 Kings chapter 4 ambaye pia alipitia challenge kama hiyo. Natumia hizi challenges wapenda ambaye ziko kwa Bible ndio uweze kujua kwamba si wewe sio wa kwanza. Wata kusema Mungu, hii shida zile kama hii tena, ni kama naenda kukwisha, ni kama. Wacha nikwambie kuna watu katika Bible walipitia the same challenges lakini wali overcome. Hallelujah. Hata wewe uta overcome, I assure you in Jesus name. 2 Kings chapter 4 verse 1 and 3. Now there cried a certain woman of the wives of the sons of the prophets unto Elisha, saying, "Their servant, my husband, is dead. And thou knowest that their servant did fear the Lord,
and the creditor is come to take unto him my two sons to be bond men. And Elisha said unto her, What shall I do for thee? Tell me what hast thou in the house. And she said, Thy handmaid hath not anything in the house save save a pot of oil. Then he said, Go borrow the vessels abroad of all their neighbors, even empty vessels, borrow not a few. Praise the Lord. Now, kuna hadithi nyingine hapa tunaona Elisha anakujua na mwanamke aliyekuwa mke wa wana wa manabii. Sasa hapa ni in area ya utumishi. Mama huyu mume wake alikuwa ni nabii na alikuwa na watoto. Biblia tuambi nini kiliwa huyu mzee aliyekuwa nabii, lakini maandiko yanatuambia kwamba alikufa. So alikuwa na madeni. Wacha ni clarify here. Uweze kuelewa. Sikusema because you are born again Christian hauwezi kujipata katika kipindi cha madeni. Praise the Lord. Even though Bible inasema kwamba hatutakopesha, hatutakopa, tutakopesha, but kuna kipindi kinaachiliango cha jangwa, unajipata na situation ya madeni. Na nabii huyu wa Mungu aliyekuwa mtumishi wa Mungu na alikuwa ni nabii, alikuwa na madeni. Na sasa akaja kafa kabla hajalipa madeni. Na hivyo pendo cha niseme hivi. Wakristo mnapoona wenzenu wakipitia changamoto, msiwajudge hata kidogo. Biblia inaonyesha kwamba ule alikuwa ni nabii na alikuwa na madeni akakufa akaacha deni. Unakuwa unaweza kuwa umeokoka unatembea na Mungu. Unaweza kuwa unamtumikia Mungu kwa njia moja ama nyingine katika huduma aliyokuita. But ujipate katika situation nzito kama huyu mama mume wake alijipata ndani yake. Na alipokufa wale walikuwa wamekodesha mmele deni, walikuja kwako wakamwambia, "Mama, maana tunaona kwa nyumba yako hakuna kitu unaweza katulipa nacho. Tunaenda kuchukua watoto wako, tuwafanye watumwa tujilipe na wao." Kani maji mtumishi wa Mungu alitembea na Mungu muda wote. Ile shida inakuja kupata watoto. Mama na yeye alipotazama hali hii, akaona mimi kama mama wa kawaida siwezi nikahandle hizi mambo. Ni nzito kwangu. Sina pesa ya kulipa. Mzee ameshakufa. Akasema, I will go to consult God through his servant Elisha. Ile tufunze wakati mambo inaanza kuwa mazito na unajipata katika situation hauna njia yote unaweza kupitia. It's good to go to the man of God. Usikie vile Mungu anavyosema. Maana watumishi wa Mungu, Mungu anawatumianga kuongelesha anga zetu. Na alipokuja kwa Elisha, Elisha akamwambia, "Mama, ungetaka nikusaidie na nini? Ni nini ambacho uko nacho?" Akasema, "Niko na kama mafuta kadogo." Akamwambia, "Sasa haenda fanya hivi. Enda uitishe mami uombe madrums na mitungi na makarai kila kitu. And then ujifungie kwa nyumba yako wewe na watoto wako. Kale kama mafuta kadogo. Uanze kutiririza kwa hizo vyombo na sote zitajaa mafuta." Mama akaamini yale maneno Elisha alimwambia. Maana mama huyu alikuwa ni mke wa nabii. So alikuwa anajua wakati unabii unatolewa kwa anga yake. Wakristo wanasema hivi, watu wengi tume miss our target. Watu wengi tume miss our opportunity. Watu wengi tume miss ama tumepotelewa na wakati wetu wa kutembelewa na Mungu. Maana wakati maneno yaliongewa kwa anga yetu, tulidhani ni maneno ya kawaida kama yale mengine. Ni vizuri uchukue na wote la Mungu kama unabii kwako. Na ukienda we practice by faith. Wacha nikuambie it will work for you. Hallelujah. Elisha
Mpendwa, maandiko yanasema kwamba alijaza mitungi zote na before afanye chochote akarudi kwa mtumishi akamwambia zote zimejaa. Akamwambia enda uuze zote mafuta, ulipe madeni yote na hiyo ingine itakayobaki ujisaidie wewe na watoto wako. Mama huyu alipitia kipindi cha crisis, lakini neno la kiunabii, neno moja tu lika transform maisha yake. My sister and my brother, today unahitaji tu neno moja la kiunabii libadilisha maisha yako. Huyo mama akawa distributor wa mafuta wa kwanza Israeli kwa sababu ya neno la kiunabii. Ukachukua neno la Mungu leo na uliamini, utoke nalo mahali hapo mlipokuwa ulipo connect nalo, uanze kulifanyisha kazi. I'm telling you, hakuna neno la kiunabii linapoteleaga kabla hajatimiza makusudi ya Mungu. Biblia inasema alituma neno lake tupone. So hakuna neno Mungu analilizi ambaye anarudi kwa baba bila kutimiza makusudi ya Mungu. Na wewe leo hii chukua hii neno la kiunabii ambaye anakuachiliwa kwa hii madhabahu area Ngong Road, ya kwamba Bwana ameingilia situation yako from today, na natangaza kwamba kama nabii wa leo hautakauka, utaenda kuinuka tena. Hiyo biashara yako haitakufa, itaenda kuinuka tena. Hiyo familia yako itainuka, haitakufa. Bwana anasema kwamba ameingilia kesi yako. If you believe say amen. Hallelujah. Hebu tuangalie kitabu cha mwisho ambe Bwana ametupatia, tutamalizia nalo Isaya 62. Isaya 62. Na before tuingie kwa Isaya, wacha niseme hivi. Israeli kwa sababu ya kukaa na watumishi wa Mungu sana, walikuwa wamefundishwa how to connect with the prophetic word. But here in Kenya tuna believe ya kwamba ndio tupojue nabii ameongea lazima afanye vituko. Hallelujah. Azunguke hapa na mguu mmoja apige nduru nne. Praise the Lord. Asa yes, yeye roho anaongea. Praise the Lord. Hizo vituko zote achana nazo. Bwana kuna wakati anaongea pole pole. Na kuna mtumishi mmoja wa Mungu alizoea hiyo. Anaitwa Elijah. Elijah alitembea na Mungu, akajua Mungu anajibigi na moto kila wakati. Madhabahu akachoma na moto. Mapolisi akawaua na moto. Akajua Mungu wake ni wa fire. So Mungu akitaka kumbadilisha hiyo mawazo, alimpeleka mahali jangwani. Wakati aliomba akasema nataka kuondoka duniani niende, Mungu nimechoka na maisha hapa duniani. Mungu alituma moto. Elijah akajua huyu ni Mungu, lakini Mungu hakuwa kwa hiyo moto. Akatuma earthquake. Ikakuta katingiza milima zote. Elijah akainama chini, akidhania Mungu ataongea naye. Mungu hakuwa kwa hiyo earthquake. Baadaye Mungu alikuja na ka voice, soft voice, ikamuongelesha. Wapendwa, imefika wakati wacha kutarajia mama kubwa ushekiwe, utingizwe, utingizwe ndio Mungu anaongea. Unahitaji ka sauti kororo kama kale Elisha alitumia akamwambia mama enenda. Praise the Lord. So lazima tutrainiwe ya kwamba si lazima Mungu akuje na kelele na fujo ndio anaongea. Anaezaongea pia kwa upole na abaki akiwa Mungu. Anaezaongea na udhuru hadi quick, atingize dunia, maana ni Mungu. Anafanyanga vile anavyotaka. But wewe na mimi tusimuzoee. Kwa sababu kimuzoee lazima alete fujo. Watu wapige nduru ndio aongee. Akikuja kwa upole utasema usimungu. So Mungu anataka usimuzoe. Mungoje kwa njia yote. Hallelujah. Hebu tusome Isaya 40:62. Tamalizia hapo verse 1. Inasema, for Zion's sake will I not hold my peace, and for Jerusalem's sake I will not rest until the righteousness therefore go forth as brightness, and the salvation therefore as a lamp that burneth. Verse 2. And the Gentiles shall see their righteousness, and all kings their glory, and they shall be called by a new name, which the mouth of the Lord shall name. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sema kwa sababu ya Zion. Zion ilikuwa ni mlima wake mtakatifu. Nitaachilia amani yangu. Kwa sababu ya Yerusalemu, sitapumzika hadi utakatifu wake utokelezee kama mwangaza, na wokovu wake kama taa
ichomai ama iwakai. Praise the Lord. Now, uni Mungu anaongea kwa sababu kwa niaba ya watu wake. Anaongelesha watu wake. Anaanza na Zion ambaye ni mlima wake mtakatifu, ambaye kwa sasa we can say it is church, ni kanisa lake. Jerusalem ilikuwa ni mji wake mtakatifu. Mahali ambaye kwaita the holy city. So it's a place ambaye ni moyo wako wewe. Maana Mungu sasa hakaagi kwa nyumba, anakaa kwa moyo. Hallelujah. So ni wewe anaongelesha. Na nasema kwamba hata kumzika hadi utakatifu wako utokeleze kama mwangaza. So wapendwa, hapa ni kusema kwamba Mungu ako very busy kushughulika kwa sababu yako utokeleze. Ungae kama mwangaza. Hallelujah. Na wokovu wako uwe kama taa iwakayo. So wokovu wa Kristo lazima ungae tena. Amen. Saiwe kwa dunia nasenda kutuano wa Kristo, mnafungio makanisa, mtafanyaje? Mambo ni mengi anaongea kwa social media na kule kwingine kote. Lakini Bwana anasema kwamba wokovu wetu utatokelezea tena. Kanisa la Mungu tutasikika tena. Hallelujah. Wa Kristo tutasikika tena. Tutamwabudu Mungu tena tukiwa na uhuru. Tutamwabudu Mungu tena bila kufungiwa. Tutamwabudu Bwana tena tukiwa tumechangamuka. Maana Mungu anasema kwamba wokovu wetu utatokelezea kama tai wakayo. So tutang'aa tena. Hallelujah. Wale tunaonekana kama tumesaulika, tutang'aa tena. Utakatifu wetu utatokelezea. We will shine again. Hallelujah. The Bible says our righteousness will come out again. Amen. So tusiogope. Tusione kama tumesaulika. Tusione kana kwamba tumeachwa. Mungu wetu ako busy kutuinua tena. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, adui yangu usinicheke unapoona nimeanguka, maana nitainuka tena. Ni kwa hapa nitabiria watu wa Mungu tunaenda kuinuka tena. Kama kina Shadrach, Meshach na Abednego tunatokelezea tena. Kama mama aliyekuwa mke wa nabii aliona kana kwamba watu wake wanaenda kufanya watumwa, baadaye akafanyika a richest woman in those days, akatokelezea tena. I prophesy today with the word of a prophet ya kwamba unaenda kutokelezea tena no matter what. Hata kama unaangalia na macho yako unaona giza, nasema unaenda kutokelezea in the mighty name of Jesus. I feel that in my spirit. Ya kwamba season ya Mungu kutembelea watu wake ndio hii. Aliachia shetani muda kidogo tujaribu. Akatutesa vile ambavyo alivyofikiria kututesa kwamba anafanya kitu ambacho cha busara. But finally Mungu ametuongeza na book of Isaiah. For Jerusalem's sake, for Zion's sake, I will not hold my peace. Hallelujah. Naachilia amani yangu, naachilia baraka zangu, naachilia mwangaza wenu uweze kung'aa tena. Hallelujah. So nataka tusimame mahali popote ulipo, kama kwa nyumba, kwa hoteli, hospitalini, mahali popote pale. Nataka waamini Mungu pamoja nami siku ya leo. Napokaribisha praise and worship hapa. Tuimbe pamoja kwa ufupi sana. And we are going to pray and release a prophetic word in your life today. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Rebo sakataya. Shele bayande rebo suti. Napoongoza wimbo huu, nataka tufungue moyo wako. Bila sema kwamba unaposikia sauti ya Mungu ikinena usifanye moyo wako ngumu. Fungua tu moyo wako. Jiunganishe na ibada ambayo iko mahali hapa siku ya leo. Jiunganishe na ile neno ambayo Bwana ametunania siku ya leo. Na Mungu anaweza kuitulia kesi yako. Amen. Tunakuabudu. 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 Wenyezi. Tunakuabudu. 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 Wenyezi. Tunakuabudu. Tunakuabudu. Tunakuabudu.
Kujunganisha na neema Mungu ameachilia leo kwa hii madhabahu. Neema ambayo Bwana ameachilia kwa maisha yako, kujunganisha nayo sasa in the name of Jesus. Mungu wa Shadraka, Meshaki, Abednego, yu hai. Rekodi yake ni kutokelezea wakati watu wake wa Mungu wanapitia kwa moto. Moto wote unapitia leo, Yesu anatokelezea. Akiwa mtu aine kwa maisha yako, anatokelezea. Akiwa mtu aine kwa hiyo crisis unapitia, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Yule mama aliyekuwa juu afanye nini? Maana mama yake amekufa, watoto wanafaa waende. Wakati alikuta mtumishi wa Mungu na akajumanisha na yeye, Biblia inasema kwa maneno yote la kiunabii ambalo lilitolewa kwa maisha yake, ibadilisha maisha huyo mama forever na familia yake. Leo hii jiunganisha na neno lote la kiunabii ambalo linaliziwa kwa maisha yako sasa. Pokea baraka za Bwana kuanzia leo. Hicho uko nacho kitakufa, kitaongezeka katika jina la Yesu. Hiyo mafuta uko nayo haitakauka, itaongezeka in the name of Jesus. Chochote unapitia, Bwana amenituma nikusemea kwamba haitakumaliza, lakini natokelezea katika jina la Yesu. Chochote ambacho ni kizuri kinatoka kwa Mungu, Mungu analilizi kwa anga ya mtu atakayeinua imani yake sasa, atakayejiunganisha na sisi sasa. Bwana anafungua hiyo mlango in the name of Jesus. Rebo seketa la bayande rebo sata Siaraba. Bwana kumbuka watu wako sasa, watembelee katika jina la Yesu, wainue katika jina la Yesu, waonekanie katika jina la Yesu. Ingilia kesi zao Bwana, ingilia maisha yao Bwana, wakumbuke siku ya leo, wapanguze machozi. Fungua milango iliyofungwa, panua mipaka yao Bwana, inua maono yao. Maono yote walio nayo haitauliwa na hali wanayopitia, itatokelezea pande ile nyingine katika jina la Yesu Kristo. Unasema kama wokovu wetu utakatifu wetu Bwana utatokezea kama mwangaza. Wakati tumefika Bwana, tutokeleze, tusikike tena, tuene kama mwanga in the name of Jesus. Rebo seketa la bashati leba mareke sakata. Asante Roho wa Bwana, uinuliwe milele, uabudiwe milele, upewe sifa milele. Mungu wetu, hakuna aliye kama wewe katika jina la Yesu. Oja tuweza kuomba mahali popote ulipo. Inua tu imani yako. Kama umeshika simu lako ukitazama kupitia kwa simu yako mahali ulipo, kwa runinga yako mahali popote unapotazama, nyosha tu mkono wako uguze hiyo simu kwa imani. Inakuunganisha sasa na Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Inakuunganisha na Mungu ambaye alisikia kilio cha Israeli wakiteswa na Wamisri. Na kuunganisha na Mungu ambaye aliconnect huyu mama na Elisha. Huyo Mungu hadi leo yu hai. Huyu ambaye alitokezea akiwa waine kwa moto, wakati Shadraka na Meshaki na Abednego alikuwa kwa moto. Huyo Mungu ninakuunganisha na yeye sasa, Father in the name of Jesus. Mtazamaji wangu mahali popote alipo, ewe Mungu, yoyote ambaye ameconnect imani yake na neema uliyochilia kwa hii madhabahu, Lord God Almighty, naomba uingililie kesi yake sasa. Ninaomba Bwana umtembelee sasa. Bwana wa rehema, badilisha watu wako maisha. Bwana ninakuomba uweze kuwakumbuka sasa, wanao lia wasilie tena, wanaoshindwa watafanya nini? Bwana ingilia kesi zao kama ulivyotokelezea kwa moto. Ninaomba Bwana utokelezee kwa maisha ya watu wako, tokelezea kwa jamii zao, tokelezea kwa watoto wao, tokelezea kwa makazi yao. Bwana watu wako watazikwa, watu wako wanatokelezea, watu wako watang'aa tena, watu wako watasikika tena, kanisa litasikika tena, watu wa Mungu watainuka tena katika jina la Yesu. Kila nguvu zote za giza, mapepo wabaya kutoka ulimwengu wa giza ambao wamejinua kinyume na wateule wa Mungu, wanajaribu ku silence the church, wanajaribu ku silence the people of God today in the name of
Jesus. Hizo maroho tunatuma confession. We scatter them now. We scatter them now. We scatter them now. Roho kwa economy ya Kenya tunakuskata sasa. Katika jina la Yesu. Roho ya kuumiza kanisa tunakufunga siku ya leo. Maroho ya kuzima nyumba la Bwana tunayaangamiza sasa. Tunayachoma na moto. Tunayachoma na moto. Tunayachoma na moto. Mungu wa Elia yu hai. Tunaliliza fire of the Holy Ghost. Mungu wa Elisha yu hai. We release the power. Mungu wa kina Elisha na tawala. Tunalilizi upako. Mungu wa Isaiah yu hai. Tunalilizi yongovo. Mungu wa Yesu yu hai. I release the fire. In the mighty name of Jesus. Inchi ya Kenya haitaangamia. Itainuka tena. Taifa la Mungu itainuka tena. Wakristo tutainuka tena. Wateule tutainuka tena. Hatutazikwa, tutainuka tena. In the mighty name of Jesus. Bwana kutoka kwa madhabahu tumeshikana kwa imani kama wateule. Tuna release favor yako kwa taifa la Kenya. Tuna release ukuu wako kwa taifa la Kenya. Tuna release mwangaza wa kimbingu kwa taifa la Kenya. Tunalilizi nuru ya Bwana kwa kanisa la Mungu Kenya. Na tunatangaza kupita kwa madhabahu haya yaliyodeniwa na nguvu za Mungu ya kwamba nchi ya Kenya inariviviwa tena. In the mighty name of Jesus. Nchi ya Kenya haitadirektiwa kwa Illuminati. Nchi ya Kenya haitaongozwa na Bwana wa rehema na madevo worshipers. Hawata control economy ya nchi. Hawata control usemi wa taifa. Tunachukua nguvu na mamlaka tuliyopewa. Tunatangaza utakatifu utarudi kwa nchi ya Kenya. Tunatangaza utakatifu utarudi kwa uongozi wa Kenya. Kanisa, sauti ya kanisa itasikika tena. Tunatangaza wataconsult kanisa tena. Hiyo roho iliyoingia ya madharao ya kukandamiza sauti ya Kenya, kukandamiza sauti ya kanisa, kuzima sauti ya manabii, hiyo roho tunaikamata. Hiyo roho ya madharao tunafunga. Hiyo roho ya kudimisha chatu na ilaane. Tunaamuru nguvu zote za giza ambazo zimeinuka kupitia kwa serikali ya Kenya ama kwa viongozi wa nchi hii kuzima kanisa. Hiyo roho tunalaani. Hiyo roho tunaikamata. Hiyo roho tunaifunga katika jina la Yesu. Rika sote pata. Bwana, kila meeting imekutanwa kinyume na kanisa la Mungu, tunascatter hizo meetings in the mighty name of Jesus. Kila proposal yote imetolewa ya kuzima sauti ya kanisa, Bwana tunaiscatter, tunailani. Haitafanikiwa. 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 Tunaachia confession kwa kambi ya maadui. Kwa kambi ya maadui. I release confession. Wacha na nichiwa wote katika jina la Yesu. Yoyote aliyelipwa ama kahongwa ili azime kanisa la Mungu, azime utukufu wa Mungu wa taifa la Kenya, tunatangaza kutoka kwa madhabahu utamwanika. Utaanika huyo mtu Bwana. Hatajulikana katika jina la Yesu. Bwana, tunaachilia judgment yaanikwe. In the mighty name of Jesus. Hatutanyamaza kanisa likandamizwa. Hatutanyamaza kanisa likiumia. Hatutanyamaza wakristo wakiumizwa. Tunainuka sasa na neema ya Bwana. Tunainuka na authority ya kimbingu. Tunainuka na uwezo wa kimbingu. Tunatangaza katika jina la Yesu. Hakuna silaha itakayoinuliwa kinyume na kanisa la Bwana. In the mighty name of Jesus. Bwana, inua kanisa lako tena. Tetea nyumba lako Bwana. Tetea madhabahu yako Bwana. Tetea watumishi wako. Tunasema ni asante. Maana umetusikia ewe Bwana. Na umetukumbuka siku ya leo. Uinuliwe milele. Wabudiwe mfalme wa amani. Maana kuna aliye kama wewe. Bwana, ukitutetea. Bwana, ukiturejesha. Itakuwa kama vile maandiko yamesema ya kwamba mateka wa Sayuni walipoachiliwa, Bwana walifurahi, walicheka. Tutangaza kwamba kanisa litarejea. Tutakuja hapa tutakusifu, tutafurahia. Tutakuwa na kicheko cha kufuraha cha matendo yako ya ajabu. Tunasema ni asante ewe Baba Mungu wa mbinguni. Na ni katika jina la Yesu Kristo
tumeomba na hata kuamini. Amen. Kwa sababu Bwana akubariki sana, asante kwa kutazama. Naamini kwamba umebarikiwa. Tukutane on Wednesday. Bwana akubariki sana. Shalom, shalom, shalom. Amen.